Wewe ndugu yangu, mimi wewe ulikuwa ndugu yangu. Lakini kwa tabia yako ulionyesha mimi nakukataa. Yaani wewe unanifuata kwa sababu gani, eh? Nimeshajua kila kitu. Kumbe siku zote ulikuwa unamponda mpenzi wangu, wewe sijui anakuchuna, sijui anakufanyaje. Kumbe wewe ulikuwa unamtaka, si ndio? Sasa taarifa zako nimezipata. Unamtongoza mpenzi wangu. Kitobo. Wewe kitobo kisijui kijicho, wewe sijui kipepeo wewe. Nitakunyoa ndevu zako na kiwembe chako. Nakwambia kabisa. Babu mimi nimeenda kukugombolezea wewe. Mimi sijamtongoza shemeji yangu, shemeji fake, mimi sijamtongoza shemeji wa mchongo. Mimi nikwambie tu, mimi nimeenda kuombea ukweli aache kukuchuna. Anakuchuna sana. Sasa wewe inakuhusu nini? Yule mpenzi wangu mimi, acha nichune yoyote anifanyie. Kwa sababu mimi ninachokipata kwake wewe huwezi kunipatia. Sawa? Na hizo habari nakwambia kabisa. Acha kunifuatilia. Ukitaka mimi na wewe tuendelee kuelewana, acha kunifuatilia kwenye maisha yangu. Usijisahau. Kuhusu nini? Usijisahau. Wewe usijisahau. Wewe umetoka wapi? Umetoka mkoani, umekuja hapa dada kutafuta nini? Maisha. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu kwa sababu tumetoka mkoani, tumekuja kutafuta maisha. Japo kwa mimi nimeanza kuja dada hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kukuona wewe unachunwa, unashindwa kubanda hela zako kuwasaidia ndugu zako huko kijijini huko, unachunwa unampelekea yule mwanamke. Wewe utakao utulie utafute maisha na sio kuchunwa. Unachunwaje mwanaje kiboya boya? Habari za kuniambia kwamba nimetoka mkoani, sijui nimekuja hapa kutafuta maisha. Basi hizo habari ziachana nazo. Kwa sababu mimi na wewe tumekutana hapa hapa. Kwa hiyo kila mtu na maisha yake. Kumbe unajua hilo, Kila mtu na maisha yake, tusifuatiliane. Na huyo mpenzi wangu ukome, kumtongoza ukome. Nakwambia kabisa nitakutoboa macho yako, nitaongeza tena tundu lingine kwenye jicho lako. Uwe na macho matatu. Kijicho, wewe kijicho, sijui mapanga wewe, nitakunyoa ndevu. Toka hapa. Nakwambia nitakunyoa ndevu. Toka hapa wewe. Unanitisha mimi. Nakutisha mimi. Unasemaje? Kipesengo, hebu rusha. Unataka nikutie mpaka. Nikutie mpaka. Na bado. Nitazimaliza hizo, nitazitumbua. Jinga wewe. Eba. Kwa hiyo shemeji ndio kuniambie. Ili swala na uhakika nalo kabisa. Ninachokiongea mimi nakijua na ninakimaanisha. Si chini ya mara moja mimi namshuhudia chinga anamka majalalani. Sasa ili swala linawezekanaje? Kakaangu mimi akaenda kulala kwenye matakataka. Akaenda kulala kwenye madampo. Kisa nini? Tatizo ni nini? Hivi unafikiri mpaka mimi nakufuata wewe nimekurupuka tu? Nimeshaongea na mume wangu. Na si chini ya mara moja mimi naongea naye ili swala kwamba mume wangu, njia unayotumia wewe sio sahihi. Yeye anachokidai kwamba kaenda kwa mganga. Mganga akamwambia alale majalalani ndani ya siku 7 atapata utajiri. Sasa shemeji, wewe uliona wapi mtu ulale tu siku 7 upate utajiri? Kuna utajiri wa aina hiyo? Hapana. Shemeji, mimi sijawahi kuona. Na kakaangu sasa ashafikia hatua mbaya sana. Anaacha kufanya kazi zingine, aenda kulala kwenye majalala. Majalala atampa nini? Na huyo mganga anamdanganya. Wewe unashangaa hicho? Mimi baada ya kuona kwamba mimi anielewi, anisikilizi, nikatoka hapa nikaenda kwa mama. Mama yangu mimi mzazi. Lengo ni kwamba nikienda kuongea na mama, labda kwa sababu ule mtu mzima atakaa atatuelewesha au atamuelewesha mume wangu kwamba njia hiyo unayotumia sio tumia, pita hapa mwanangu unatoboa. Oya. Mama naye yuko bega kwa bega na mume wangu. Neno lake kubwa mama. Katika kutafuta mafanikio kila mtu ana njia zake. Kwa hiyo hii njia anayotumia chinga ni njia yake ambayo kaiona ni sahihi. Mimi na kauli gani tena hapa? Shemeji, ile swala niachie mimi. Ile swala niachie mimi, mimi nitalimaliza kwa sababu mimi kakaangu namfahamu. Yaani tunajuana. Haiwezekani leo aache kufanya kazi aende kula kwenye majalala ili tegemee pesa. Hata kata miaka 20 bado utapata chochote. Na hii tabia hii aliwazia wapi? Na nani alomshauri tabia? Yaani unaangalia tu kujizalisha kwa kaka yako. Hivi uniangalie nini? Mimi hapa mtaani kuna mtu ambaye hamjui siwajali. Kuna mtu hamjui siwajali kwamba ni mke wa chinga tu. Yaani maisha yetu yalivyo, ni watu tulojijengea, ni watu wa misifa sifa tu. Leo hii watu wananizungumzia mimi vibaya kwamba mke wa chinga na chinga mwenyewe wote ni washirikina. Mimi naishije hapa mtaani? Shemeji, hilo ni tatizo kubwa. Mimi nakwambia shemeji, usijali, masuala yote niachie mimi. Mimi nitayamaliza kwa sababu blaza zangu
na mkubali sana. Iweje leo alale kwenye matakataka? Anakosa nini? Mimi nataka kaka ajitume apambane ili afikie lengo lake, lakini malengo yake analala kwenye matakataka. Ile wewe bosi. Ndio maana nimekuja kwako. Shemeji, labda kwa sababu yule wewe ni damu yako, mtakaa mtaelewana. Ongea na kakaako, ananidhalilisha. Ili jambo unaweza kulichukulia ni rahisi sana, lakini ili jambo ni zito. Na mimi nikasema aka huyu si ana familia. Ndio maana nimekuja kukuambia wewe familia yake. Ili siku likitokea la kutokea, msije mkasema mke wake alilijua hili au mke wake yuko pamoja na yeye. Mimi siko pamoja kabisa na kakaako. Ah, shida. Yaani leo nataka nikufanyia surprise. Surprise? Eh. Hey. Surprise gani wewe uliokuwa nayo babu? Wewe una surprise gani ya kunipa mimi? Unajua mimi nimefikiria haya masuala kila siku mapenzi yetu kukutana vichochoroni, kukutana barabarani, sijui magesti yameshapita na wakati. Eh? Ukiangalia sisi ni watu wazima sasa. Kwa hiyo mimi nimepanga wewe nikuoe, tuishi pamoja, tufunge ndoa. Babu, sawa mimi nimekuelewa, lakini mimi sitaki kuolewa na wewe kwa sasa hivi. Yaani sio mstaki kuolewa, sitaki kuolewa na wewe kwa sasa hivi. Bado sijafikiria swala la kuolewa. Sasa kwani kuna tatizo gani, eh? Mimi nikikuoa wewe kuna shida gani? Eh? Mimi sina kuoa tu na kuweka ndani. Unakuwa yani tabu zote zile unakuwa upati. Eh? Kwa sababu nyumbani pale tutakuwa tunapika wote, tunapakua wote. Hata kuogeshana, tunaogeshana wote. Sasa hivi mimi sijawahi kukuogesha wala hujawahi kuniogesha. Uone kwamba ni taabu hiyo. Eh? Kwa hiyo wewe umekaa ukichanduka kwa umekaa umefikiria ukasema ukimuoa shida wewe ndio utaenda mbinguni sio au peponi utaingia peponi. Kakudanganya nani? Kuna usemi unasema ngoja humiza matumbo, na ukingoja sana utakuta mwana si wako. Kwa nini sasa nikute mwana si wangu wakati tayari sasa hivi nimeshamweka kwenye imaya yangu? Tayari kama mwanamke tayari ina miezi 9, leo hii akajifungua kweli akajifungua jiwe. Ah, kweli babu nimeamini wewe una akili. Mimi nakupenda. Na ndio maana nimepanga nikuoe kabisa. Sitaki vidudu mtu waje wakusogelee. Najua kuna wengi wanakutolea macho. Kuna jamaa mmoja anaitwa Frank. Ana jicho baya. Akikuangalia tu mate anamtoka. Sasa nataka nikuwahi kabla hajaingiza makucha yake mura. Hapa kwetu hapa nchari tu. Yule bwana eh. Kine wana matuzo ukinioa wewe hapa nyenye nikikuombagaza unanibanibania sina hela. Hapo unapachinga upande. Ukinioa itakuwaaje? Hivi ile 1050 ndio umeenda kuweka mabutubutu haya. Nimeligundua. 1050 yangu utalipa. Nini? Hey. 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 Ushaanza kulipana sasa hivi. Sikupi hela yako. Kwani kama ndio hivyo babu. Umependeza. Ya nwe mwanangu, tena nilikakuita ndanlefu kaona nikibia kibia. Mwisho wa siku umejaa kwenye 18. Kwa uchingane kwa mwenzako nikimbia. Ah, unajifanya uja nikibia. Tangu jana mimi kukupigia simu, nataka tuonane. Kwa nini ulikaona nikibia? Mimi sio kama nakukimbia. Yaani mimi mwenzio, labda ngotoka siku moja kama ulikuelewa. Mimi sasa hivi natafuta maisha. Unaona? Kwa ule muda kwamba mdodo kukajueni mimi napiga story, tunaongea. Ndio muda huo huko na tutaongea tupiga story. Lakini kwa muda mwingine kutafuta maisha. Unaona? Sasa mimi nikimbie kwa mangapi rafiki yangu? Yaani wewe unalo lolote. Yaani timing zako zote mimi kuzipata. Timing yangu. Unajifanya ujui. Wewe jamani mnafiki, wewe kuse mani nafiki. Yaani wewe ni nafiki mpaka umepitiliza. Yaani wewe mwanangu kuna haitoshi kutoka hapa hadi kwenda kwa mama mkwe kwenda kusilibia. Sasa wewe mambo yangu mimi kulala jalalani kuna mama kwa mama mkwe kumwambia wewe unapata faida gani? Sasa jamani kuna ubaya. Mimi kumwambia mama mkwe kumwambia labda singine atakuelimisha kuna ubaya. Kwa wewe mwenyewe kuona mazuri. Chinga. Ubaya yani wewe ubaya wako macho wewe unachofeli wewe ni kwa jalalani. Lakini wewe una heshima zako na una elimu zako, kwa nini usitafute kazi nyingine tena hivi kwa sababu nzuri ni maisha yako yanaenda vizuri na mkeo maisha yanaendelea. Kwa nini hamna kazi nyingine mpaka unaelekea jalalani? Eh? Lakini sasa mimi nimeenda kwa mama mkwe nimuelezea. Kwa hiyo mama mkwe wenyewe anapofanyika lakini yangu. Sasa kuna ubaya gani? Ni mtu kulala jalalani, tenda kwa matakwa yake mwenyewe. Nimeenda kwa mama mkwe.
kajazana yani ndio anafanya ndani sio anaenda kwenye kava kile chake cha rangi ya gold si gold si nyeusi nyeusi na mtondo wake alioniona tu sasa hizi nzuri usikao maraba eh niambie mimi ndio mimi mzima kama za bracha nimeelewa chinga gani hema cha umbea hii anaanza kufanyika wewe huyo mkwangu mimi mwacheni maisha yake anajua mwenye mimi najua nilizo kwa sababu mimi ndio mkwewe mwache tafute atatafuta kwa jasho atakula kimvulini mambo kibao naongea ongea mimi kwa nini mkwewe naye kumbe naye nani huyo unakizesema naye mwanamke yule yule mama wa mjini kitu ambacho hujui mama wa mjini wanaelewa nichongoa hela alafu leo hii mimi nikifanikiwa mimi ndio kafanikiwa yeye hata wewe mwanangu unaweza kawatacha wa wangu kwa sababu mimi siwezi kutembea na miela mingi kuweka mfukoni. Kuna nda mwingine kutembea na mbegi ndo kukupa wewe kila wakati. Nikienda kulia nipo. Yaani wewe upo na wewe upo. Eh? Sasa shida iko wapi? Unajua kuna watu wengine wazima wana busara zao na wana hekima zao. Lakini kuna watu wengine visheti kama wale mama mkwe wewe ni visheti. Eti nampeleka jambo la muhimu akusimisha yenu labda sengine kutoka njia yako lonyoka kwa sababu ni mkwewe. Unapozalika yeye anazalika yeye. Lakini bado yeye bado huu mwache bwana yule mkwangu mimi anatafuta mimi niko na mama anabebeza ndoa mwanao. Hilo ndo donge hilo wenyewe kusema donge. Yaani wewe kuona donge. Mtu kupendwa na mkwewe kuona donge. Sikiliza nikwambie bwana. Kwanza taarifa yako ni nini ninayo? Tena ninayo vizuri. Na mimi nasikia ndugu yangu umechambwa. Elimba kama umechambika. Ndio likawa ndogo. Manadi majirani kuniambia, "Ah, yule baba alikaondoka kichwa chini." Nikasema, "Ah, hapo ndo penyewe hapo. Kwanza ngoja nimtafute, nimpe makavu yake, alafu nimpe na pole." Sasa bwana ulikuwa unaniambia shingapi? Ah, wewe hiyo kuhusu. Kwa sababu anaonekana yaani kila kitu lazima kutetea wewe. Yule mama wa mjini, yule kuelewa zuri na baya. Wewe tatizo lako wewe kuleta mambo yale kutaka kufi, wenyewe kusema kufitinisha. Yule nielewa hapo. Sasa yule mama kwanza nikwambie, yaani yule mama yule pale mama anaongoza kwa ndogo. Kwa kuchamba tu ah yuko vizuri bwana. Kwanza yule pale alishakamkamata mwizi hivyo kitambo hivyo. Alikaa nchamba yani mwizi kutoka jasho tu kutoka jasho. Mwisho siku ndo na mwizi kazimia. Sasa mimi kufika pale kuuliza kwa nini kuna nini kapigwa na nini na bwana huyo kapigwa na maneno tu. Nikasema yaani maneno yake kama mtu anakuombea vile hadi jasho linatoka. Lakini tuache yote kwa yote tuache. Tuongee yani tuongee ile serious tuache makosa maana makosa tushaacha tayari ndio tuongee serious yule mama anamwambia asikute tena ah wewe bwana wewe unasema mama yangu mko tena nataka kumkataa au unakula mwanangu mimi bwana nishakupa vidonge vyako yani mimi nilikataa ujue tu kwamba mimi najua uache unafiki yani nimekushuka umechangua na mama yangu na mimi nakupa vya kwako kwa hiyo utakuwa rais unafanya na mama yangu yule mganga. Yani nimejaribu kutumia njia zangu zote kumshawishi kila njia lakini imeshindikana. Mtoto kakataa kata hataki kuolewa na mimi. Sasa mganga mtaalamu cheno hakuna njia nyingine ili nifanikishe jambo langu lazima nitumie njia hiyo hiyo. Hakuna. Msirika hakuna. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo kama hakuna njia nyingine basi fanya basi nipe mbinu nyingine mbadala kwa sababu hii mbinu hii imekataa. Nimejaribu kutumia njia zote zile za kumshawishi yule mwanamke aolewe na mimi lakini hataki yani hataki kabisa kuolewa na mimi. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kabisa. Sasa sijui nifanyeje ili niweze kumshawishi aolewe na mimi. Msirika, mimi ninakwambia yani akora je ingine yote ile zaidi ile ambayo mimi nimekuelekeza. Umeelewana? Sasa sawa hiyo imeshindikana Nitafanyaje? Ndio kashakataa hataki kuolewa na mimi Basi ninaweza kumuoa mwanamke mwingine. Sasa kwa nini msika isindikane? Kwa nini njia isindikane? Sasa wewe una shida ama vipi? Mimi nina shida ndio maana nika. Sasa kwa nini isindikane? Wewe unataka kusema? Ha? Hayo sakani. Sasa nafanyaje sasa mimi? Nafanyaje ili niweze kumshawishi? Lakini mimi nimemwona. Ile wanda ile yule binti inayepasa wewe kumuoa.
Hiyo hiyo binti. Basi ni Ocheno eh. Mimi najua wewe ni mtamu. East Africa nzima wanakujua wewe eh. Kwa hiyo hebu nionyeshe kidogo angalau eh. Nifanyeje ili niweze kumshawishi eh. Ili jambo langu lifanikiwe bwana. Mimi mwenyewe nahitaji niwe kibepali eh. Niwe kama kina Mo, kina Dewiji, wakina Baresa eh. Sawa. Mshirika mimi nikuelewa. Tumeelewana? Na mimi nimekuelewa. Mimi nakusaidia. Sasa? Sasa. Nakusaidia. Mimi nitakupa dawa. Ah, dawa ya kumuua moja kwa moja. Sio dawa ya kumuua. Mimi sina dawa ya kuua. Nitakupa dawa ya kufanya yule ije kwako. Kila unataka wewe lazima itakuwa. Sawa sawa? Mimi nitakupatia dawa. Sawa sawa? Sawa. Nitakupa dawa. Wewe itachukua dawa mpaka nyumbani yako. Ikifika nyumbani yako, unaangalia kushoto, kulia. Alafu unamwagea. Lakini lazima waangalie kuna mtu inakuona. Kama hakuna inayokuona, ndio endelea kumagelea. Ah, yani kama vile na umwagilia moyo wake. Eh wala. Baada hapo mara moja tu. Inakuja hivi. Mara moja uona mimi, inakuja. Ah. Eh. Na mimi nitashukuru sana. Kwa hiyo nikisha mwagilia tu yani yuko atakuwa tayari kuolewa na mimi. Kila kitu kipo sawa. Basi sawa. Basi sawa. Sasa ngoja nikupatie dawa, sawa? Sawa. Na. Asante. Mshirika inasamilia? Ah we. We mshirika inasamilia sana. Mimi nataka niwe kama kina Baresa, kina Mo. Hapa, hapa inakuwa. Hapa inakuwa kabisa. Sasa hii dawa shika. Eh. Hii wasaidia kiniale ndokwambia. Toka leo hapa mpaka nyumbani yako. Ikifika nyumbani yako, angalia kusoto kulia, kama hakuna mtu inakuangalia, mwagilia. Pale mbele ya uwanja yako. Yaani kama vile namwagilia moyo yani. Baada hapo wewe ile mtoto kila kitu unachotaka wewe inakubali. Sawa sawa.